Mnaona ni mastaa wa mpira, nyota wa kikosi cha PSG. Huyu ni Marquinhos Beki Kiseke na kapteni wa PSG Football Club, lakini pia akiwa na mpenzi wake mpendwa hapo hapo katika eneo la kupiga picha. Huyu ni Ashraf Hakimi raia wa Morocco ambaye pia ni beki wa kulia wa kikosi cha PSG Football Club akiwa katika ukumbi wa tuzo usiku wa tuzo. Na huyu ni Kylian Mbappe nyota wa PSG ambaye ameaga rasmi kuondoka ndani ya kikosi cha PSG. Anakoelekea ni wapi? Watu wengi wanasema kwamba anakoelekea Kylian Mbappe ni pale Spain katika klabu ya Real Madrid. Ni tetesi ambazo of course zimekuwa zikivuma kulikweli, na wao ni matajiri mabosi, watu wa maana kabisa hawa katika eneo hili. Huyu ni kocha wa kikosi hicho cha PSG Football Club, na of course huyu ni Jose Enrique kama sikosei, lakini pia akiwa katika eneo hili anapiga picha kumbukumbu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo na yeye pia alikuwa sehemu ya washiriki katika tuzo hizi hazimu, tuzo za kipekee, tuzo ambazo wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia watu wa mpira wameshiriki katika eneo hili.